Robin Hood. Hapo zamani za kale huko Nottingham, Uingereza, kulikuwa na mfalme aitwaye Richard. Mfalme huyo alikuwa mwenye busara na mkarimu. Wakazi wa Nottingham walimpenda mfalme wao. Ufalme huo ulijawa na utajiri na maendeleo. Lakini siku moja, wakati mfalme Richard alikuwa akisafiri, meli yake ilipotea baharini. Siku na miezi ilipita, lakini hakukuwa na habari kuhusu mfalme wala meli hiyo. Mji huo uliomboleza mfalme wao. Kutokuwepo kwa mfalme Richard, kakake mdogo John alifanywa kuwa mfalme. Lakini mfalme John hakuwa kama kakake mkubwa. Aliongeza ushuru na kuchukua pesa zote kutoka kwa maskini. Siku baada ya siku, mji huo ulizidi kuwa maskini. Mji huo ulikata tamaa. Lakini kama asemavyo, katika kila dhulma huibuka shujaa. Hii ni hadithi ya mtu kama yeye, Robin Hood. Robin Hood alikuwa kijana mdogo aliyeishi msitu wa Sherwood karibu na Nottingham. Alikuwa na marafiki waitwao wanaume wenye bashasha. Baada ya kuona dhulma zilizofanywa na mfalme John, Robin aliamua kusaidia watu wake. Alikuwa akipora misafara ya kifalme kumwibia mfalme. Kisha yeye na marafiki zake wangegawanya mali hiyo kwa watu maskini. Kila msafara wa mfalme ulipopita, Robin Hood na marafiki zake wangetokea. Natumai ya kwamba Robin Hood leo ana usingizi mno. Natumai ya kwamba hata nisikie nikipita msitu huu. Shh, Tony, kwa nini unafanya makelele hivyo? Hebu tulia. Lakini mkubwa, nitawezaje kuambia farasi watembee polepole? Robin Hood anaweza pia sikia nyayo zetu. Tunatembelea kwenye ardhi bwana. Haiwezekani kuwa kimya kabisa. Nyamaza wewe. Waziri hakukosea. Robin na marafiki zake walisikia kila kitu. Na ghafla. Bwana, mwizi! Mimi si mwizi. Wewe ndiye. Hizi ni pesa za maskini, si pesa zako. Nenda kamueleze mfalme wako. Watu wa Sherwood hawako peke yao. Haya basi, hebu tuende zetu. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Robin Hood, Jasmine. Maisha yetu ni juu yake. Robin Hood, askari, unataka kubaki na kazi yako ama hutaki? Amefanya tena. Pesa zetu zote na dhahabu zimeenda. Mkora huyu amefanya tena. Ninataka akamatwe sasa hivi. Tumejaribu mkuu, mara nyingi sana. Lakini wametoweka. Unasema ya kwamba umeshindwa? Hapana, nitafanya hivyo. Nitamkamata Robin Hood. Yeye ni adui wangu. Nipatie fursa moja mkuu. Wewe fanya kile utakacho. Mimi sijali. Ninachokitaka ni akamatwe. Askari aligadhabika. Aliamua kumwekea mtego Robin. Askari alijua kuna njia moja tu ya kumfanya Robin Hood kufika kwenye kasri kwa hiari. Njia yenyewe Bi Marian. Bi Marian alikuwa ni mpwa wa mfalme Richard. Alikuwa mrembo na mwanamke jasiri. Robin aliwahi kumwona Bi Marian akipita katika msitu wa Sherwood. Robin alivamia msafara huo akidhania ni mali ya mfalme. Lakini punda alipomwona Bi Marian, hakuamini macho yake. Aliangusha upanga wake na kupiga magoti mbele ya urembo. Wewe ni nani? Marian pia naye alimpenda punda alipomuona. Mimi ni Marian. Wewe ni Robin Hood? Naam, ndiye mimi. Robin, umesikia? Askari anapanga mashindano ya kufyatua mishale. Na mshindi ndiye atakayemwoa Bi Marian. Askari huyo ni mjinga.
Ukweli ni mtego. Kila mtu anajua kuwa Robin Hood ndio mfyatua mshale bora zaidi. Sisi hatuendi. Sivyo Robin? Lakini Robin hakuwa akimsikiliza Tak. Eti umesema Bi Marian Little John mfyatua uta bora zaidi ndiye atakayemwoa Bi Marian? Hapana Robin, watakukamata ikiwa tutaenda kwenye kasri. Lakini watatutambua vipi? Nitajibadilisha wasinitambue. Ah, jamani, ngoja kidogo. Sitakuacha uende peke yako. Mimi nitajifanya kama kiongozi wa chatni ili niweze kumkaribia Mfalme John. Wote walijipata katika milango ya kasri kama walivyoamua. Hakuna aliyewatambua isipokuwa wewe ni Robin Hood. Lakini kwa nini unaongea hivyo mkuu? Subiri. Wewe si ni msaidizi wa Mfalme John? Subiri. Jina lako ni nani? Ah, ndio. Bwana His. Cheka vile unavyotaka. Nitafanya nyote wawili mkamate sasa hivi. Askari, askari! Lakini Bwana His alitumbukizwa kwenye mtungi wa mvinyo. Sasa wewe sio Bwana His tu. Umepandishwa cheo na kuitwa Bwana Hisel. Umepata hiyo Robin, His na L. Shh, nyamaza John. Haya twende. Hapana, kuja! Askari! Sasa ilikuwa ni zamu ya Robin kuinua uta wake. Alifyatua mishale mitatu moja baada mwingine na umati ukashtuka. Mishale yote ilikuwa imegonga katikati. Umati ulimshangilia mfyatua uta hodari. Robin alivua kofia yake na kuanza kumtafuta Bi Maria. Lakini punde, kamateni. Yeye Robin Hood. Sasa nimekukamata. Lakini Robin hakuogopa. Aliwafahamu marafiki zake vizuri. Usifanye haraka askari. Mruhusu Robin aende, la sivyo sema kwa heri kwa mfalme wako mpendwa John. Ah, hapana. Waachilie, waachilie askari. Mimi sitaki kufa. Mara tu wanajeshi wakamwachilia Robin. Robin alitu John wakaelekea kwenye lango. Wakati wakitoka, Robin akamwona Bi Marian. Marian, mimi nitakukujia. Ningoje. Bila shaka, Robin, bila shaka. Wakati walipokuwa msituni, Robin na marafiki zake walipanga jinsi ya kumpata Bi Marian tena. Mara punde, kijana kutoka kijijini alikuja kimkimbilia Robin. Robin, wanamkamata baba yangu. Eti nini? Haya basi, hebu tuende. Robin na marafiki zake wakaelekea kijijini na kuona wanakijiji wanapigana na wanajeshi. Ni amri kutoka kwa mfalme, ameongeza ushuru wenu. Kama muwezi kuilipa basi nitawakamata. Peni asante Robin Hood. Amemkasirisha mfalme na ni nyinyi mtakayelipia. Robin Hood ni mtu mzuri, anatujali yeye. Si kama mfalme wenu mbinafsi, hana utu yeye. Unadhubutuje, mkamate. Hapana, hebu ngoja. Ni mimi mnayemtafuta. Wachana na hawa. Hapana Robin, hatutaki wewe uende. Hebu toroka. Hapana, wachana nao wanikamate. Robin, unafanya nini? Naweza kuwa na nia nzuri ya kuiba, lakini bado ni wizi. Sitaki watoto wa kijiji hiki wafuate mkondo wangu. Nyote mnapaswa kushikamana na kupigana. Hiyo ndio njia pekee. Kwaherini watu wangu. Tutaonana hivi karibuni. Wanakijiji walisikitika kuona shujaa wao akiondoka, lakini marafiki zake hawangekata tamaa kwa kiongozi wao. Walifuata msafara kisiri kwenye milima ili wanajeshi wasiwaone. Bingwa Robin Hood, mtetezi wa maskini, anayepeana upuzi. Wewe ni mwizi, jambazi, kora. Na wewe ni nani bwana mkubwa? Wewe unaibia maskini. Pesa za ushuru zinaenda wapi? Kasri yako inafanya nini na pesa hizo? Eti kwa sababu umekalia ufalme haimaanishi ya kwamba uibie maskini pesa zao. Mimi si mwizi. Pesa ninazozichukua ni za watu wangu. Ninawarejeshea kile ambacho ni chao cha haki. Subiri mkuu wetu, Mfalme Richard arejee. Atajua kile ambacho atakufanyia. Nyamazeni,
Ebu mtupeni korokoroni mara moja. Mji wa Nottingham sasa ulikuwa kwenye hatari. Mkombozi wao alikuwa amekamatwa, lakini marafiki zake watakubali Mfalme John ashinde? Tak, unafanya nini? Moto, moto, kimbieni, jiokoeni. Robin, njoo haraka, kasri imeshika moto. Kwa nini unataka kunisaidia? Simpeni Mfalme John kabisa, nilivyomdhania sivyo, twende. Robin hakumuamini yule askari. Ilikuwa ni lazima atoroke kwenye kasri. Alimfuata askari yule kwenye paa. Nini sasa? Sasa nimeshinda. Utaenda wapi sasa Robin? Kina cha maji ni kikubwa na kuna walenga mishale kila pahali. Nilijua ya kwamba wewe si askari wa kuaminika. Kwa heri. Kingo lioje. Hata uweza kuponia hili. Lakini Robin Hood aliponea. Alogelea ndani ya mitaro na kutokelezea kwenye mto ndani ya msitu. Oh, natumai watu wangu wako salama. Lakini kule kwenye kasi kulitokea kitu kisichotarajiwa. Mfalme Richard alikuwa amerudi kwenye ufalme wake. Baada ya moto kuzimwa, wanakijiji wote wa Nottingham walikuwa wamekusanyika kwenye kasi kulalamikia kuhusu Mfalme John na yule askari. Naomba msamaha kwa watu wangu. Hili halitavumiliwa. Umenivunja moyo, John. Mfalme John, Bwana His na askari wote wakamatwe mara moja. Hapana, hapana bwana mkubwa, tafadhali. Ah, nyamaza. Kuna sababu ya wewe kuitwa His. Ninaamuru kuachiliwa kwa wanaume wenye bashasha na kuondoa mashtaka yote ya Robin Hood. Isitoshe, wanaume mjanja kama hee lazima atuzwe. Mleteni hapa kwenye kasri kiheshima. Punde Mfalme Richard aligundua kwamba Bi Marian alikuwa amempenda Robin Hood na angependa kuolewa naye. Mfalme Richard alimpenda Robin Hood. Alifurahia sana kuona mpwa wake akiolewa na mtu mwenye hadhi. Nottingham ilifurahia, kwani shujaa wao aliheshimiwa na kuzawadiwa. Robin Hood aliishi na Bi Marian katika msitu wa Sherwood. Walifurahia maisha yao ya kawaida. Walicheza na kuimba nyimbo na watu wa Nottingham. Robin Hood na wanaume wenye bashasha hawakuiba tena.